Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Easy Recipes. Kama ni mpya kwenye channel hii, usisahau kusubscribe na kubofya the bell icon itakayokuja. Vile vile, if you are returning subscriber, thank you so much and you mean a lot to me. So recipe yetu ya leo ni ya fried rice. Ni rahisi sana kutengeneza na ni tamu ajabu. Karibuni hadi tamati. So mahitaji yetu ya leo, tutahitaji mayai mawili, mchele glass moja uliochemshwa, chumvi kiasi cha kwako, vitunguu maji, garlic ginger paste, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, mafuta ya kupikia, carrot na pilipili hoho, na mwishowe tunahitaji vinegar ama ndimu. Step yetu ya kwanza ni kwenye pan iliyopata moto, tutatia mafuta vijiko viwili vya kulia. Tutaspread mafuta hayo vizuri kwenye pan, huku tukichapa yai letu, mayai yetu. Tutachapa mayai yetu na tutaongeza chumvi kiasi cha kutoshea. Tutachapa kwa sekunde kadhaa. Yai letu ama mayai yetu yakiwa tayari, tutayachukua tuyamwage kwenye pani yetu kama hivi. Hakikisha pani yako imepata moto vizuri. Baada ya hapo utaspread mayai hayo yaenee kwenye pani yote na uyaache yaive. Baada ya sekunde kadhaa utaligeuza side nyingine na pia iive. Kama tunavyoona side nyingine pia kwa sasa itakuwa iko tayari, basi utaligeuza yai hilo na kuliondoa uliweke kando. Tuendelee na step yetu nyingine. Kwenye pani hiyo hiyo tutaongeza mafuta ya kutosha, tuache mafuta hayo yapate. Baada ya hapo utaekelea carrots na hoho ndani, uziache ziive kwa dakika moja. Kama ni mpya kwenye channel hii, usisahau kusubscribe na kuhit the bell icon ili upate notifications endapo nitakapopost video mpya. Baada ya hoho zetu na carrot tutaongezea vitunguu vyetu maji na tuache pia viive. Alafu mayai yetu tuliyakata vipieces kama hivi ili iwe rahisi kuchanganyika. Utayaongeza hapo na uyakarange, uyaache yazidi kuiva. Tutaacha hivyo kwa dakika moja hivi, alafu uongezee garlic ginger paste na pilipili manga poleni. Utachanganya kila kitu vizuri. Hakikisha kitunguu saumu ambao ni garlic ginger paste imechanganyika vizuri. Baada ya hapo nilisahau kuambia kama unaweza kutia dawa ya mchuzi ama manjano. Hii inasaidia kuleta kala yetu nzuri. Mapishi haya kala ndo inavutia, kala ndo kila kitu. Utaongezea chumvi kuleta ladha kwenye mapishi yako. Unaweza tia na vinegar, mimi nimetia kifuniko kimoja, unaweza tia vitatu ama vinne, ita depend. Kama mnavyoona kala yake inazidi kuwa nzuri na yenye kuvutia. Baada ya hapo tutakuja sasa na kutia mchele wetu ama wali wetu wenye tumeuboil. Wali huu nimeuboil na maji na chumvi peke yake, sijatia mafuta. Mafuta yatatilika wakati wa kukaanga kama venye mmeona sasa.
Utatia kidogo kidogo huku ukigeuza ama ukichanganya. Unaweza tumia mchele wowote ule, mimi nimetumia basmati. Baada hapo utauchanganya kwa taratibu ili kila kitu kichanganyike. Kama unavyoona wali huu una rangi nzuri. Unaweza ongezea vegetables zote zile unazojua, iwepo peas, iwepo kitu chochote kile unachopenda uongezee rangi hapa. Ama unaweza tia hoho ile ya yellow, ya red, chochote kile unaweza tia. Chakula hichi unaweza kukila wakati wa mchana ama wakati wa usiku. Kinaweza liwa na watu 3 ama 2. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kulike kama umependa video hii, na kucomment nipate mawazo yako hapo chini. Asanteni.